anazungusha macho inawaka magoroli. Unajua watu wanausuta usutwa nini eh? Baby, na mimi ni binadamu. Jirekibishe na huyu mwenendo wako. Kufuata wake za watu ni kazi wala ni uhuni. Hakuna cha kwenda kasozo kurudi mageyo. Sasa utawapanda farasi watatu kwa muda mmoja? Ule aliyokuwa mpenzi wako pisi. Nimesoma naye chuo kikuu. Niko busy na kazi. I love to be.